Rais wa Marekani Donald Trump ameliandikia barua shirika la utangazaji BBC akitishia kuchukua hatua za kisheria dhidi ya shirika hilo kutokana na makala iliyoonesha visivyo matamshi yake kabla ya wafuasi wake kuvamia majengo ya bunge la Marekani mnamo Januari 2021. Hata hivyo, msemaji wa shirika hilo amesema barua hiyo inaangaliwa ili kubaini ukweli wa madai hayo ya Rais Trump. Maudhui haya yaliunganishwa vipande viwili vya hotuba yake ambapo mwenyekiti wa bodi ya BBC ameyataja kama makosa ya kimaamuzi, hali iliyoashiria wito wa Trump ulikuwa wito wa moja kwa moja kwa wafuasi wake kuchukua hatua. Kashfa hiyo imesababisha mkurugenzi mkuu wa BBC na mkuu wa kitengo cha habari kujiuzulu, japo wamekanusha madai kuwa BBC inalemea upande mmoja. Shutuma hizo dhidi ya BBC zilianza kuripotiwa kwenye habari na gazeti maarufu la The Telegraph, habari iliyochapishwa wiki iliyopita ikitaja malalamishi kutoka kwenye makala maalum ijulikanayo kama Panorama na hasa hotuba fupi ya Rais Trump. Tutatembea hadi majengo ya bunge ya Capitol Hill na nitakuwepo nanyi na tutapigana vikali. Msipofanya hivyo, basi hakutokuwa na nchi tena. Sentensi hiyo imetokana na pande mbili tofauti za hotuba hiyo ya Donald Trump kuunganishwa pamoja. Katikati yake kuna dakika 54 za maneno mengine aliyoyasema Rais Trump, ambapo sasa rais huyo ameishtumu BBC kuwa mafisadi kwa kutosema ukweli, ambapo Jumapili mkuu wa kitengo cha habari na mkurugenzi wa BBC walitangaza kwamba wanajiuzulu. Katika taarifa yake, mkurugenzi mkuu wa BBC Tim Davis alisema, na hapa ninanukuu: "Japo hiyo sio sababu ya pekee, mjadala wa hivi punde kuhusu BBC News bila shaka umechangia pakubwa uamuzi wangu. Kwa ujumla, BBC inatekeleza vyema majukumu yake, lakini pia kumekuwa na makosa yaliyofanyika na kama mkurugenzi mkuu nimechukua jukumu la kulaumiwa." Mwisho wa kunukuu. Pamoja na hatua ya kujiuzulu, mawakili wa Trump wametoa masharti matatu dhidi ya BBC, ambayo ni pamoja na kufuta makala hiyo, pili, kuomba msamaha, pamoja na kulipa fidia ikiwa masharti hayo hayatofikiwa. Trump ametishia kudai fidia ya dola za Kimarekani bilioni 1. Hata hivyo, mpaka sasa BBC haijatoa maoni yake kuhusu tishio hilo kutoka kwa Trump.